Hey, what's up everybody? Welcome to the Elevate Party with Disc Jockey Vina. Laina tubambia summer race in Ngara next to Fig Tree. While you're about the Elevate Party, let me save you the stress of trying to figure it out. Elevate Party is that feature that I get to vibe with my client, that is my host, and my audience in my gigs. So first of all, you're gonna catch a vibe with the host, my client of the day, Mr. Summer Rez. Atuambia a thing or two about the club itself, and then you vibe with the audience. Summer VIP, let's elevate. Hey yo, welcome back to the Elevate Party with this Jockey Vina. Hapa niko na my host of the day, my client of the day. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa George Ndegwa. Mr. George. AKA Georges. Watu, it's interesting. Wajua club owners wengi, wajibambangi na watu, lakini unajibamba hata kuliko clients wako bana. Maisha ni hivyo bro. Watu kula hard. Na lazima ikifika ikubambe, wache ikubambe tu. And have to fun na raya. Tell us, how long have you been running this club? Let me say from 2013. Nimekuwa kwa hii shule mpaka wa leo. Lakini haikuwa club, sasa ilikuwa kiosk. Ilikuwa ndogo sana. Sasa hii shule ndio naona God amenibless, nimeinuka juu. Unajua viewers wetu wangetaka kujua what's the selling point ya Samarez? Kule kidogo lakini sikume volumes. Raia nayo ibambike. Mwenye anasikia naumia kidoki mfuko anajua kwa Georges, mfuko yuko sawa. Unajua pia anajua kuna viewers wetu labda mmoja anataka ku venture into the club business. Unaweza mpatia mawaidha gani? Asikiwe na worries. Aingie tu kwa shughuli. Persistence, consistency, akuwe serious na ile kitu anadu. Problems zitakama, hazitakosa kama mingi kibao. Atakosa mpaka usingizi. Lakini apigane kama wanaume, lakini number one, Mungu aliye juu. Na wale wamefungua hii biashara lakini na walemea, utawaambia nini? Hiyo yote ni path ya hii story. Si eti hata mimi nilifungua ikakuwa. Nilifungua nikaanguka, nikaamuka, nikaanguka, nikaamuka. Niliko na shinda kwa maana kulipa stima, maana kulipa waiters. So hiyo yote ni journey. Hiyo ni safari, lazima uvumilie na ukishapen ya skills. At the end of the day, Mungu ataku reward. There you have it guys. Meambiwa, hizi video ni step by step. Thank you for hosting us. Let's catch a vibe with more guys, we'll be back. Hey yo, na bado tunaendelea na the Elevate Party. Mr. Dancer, what is your name? Yeah, yo, Masaipo people. Nawambia naitwa Ianso the Master, straight out of Venus, Legends, Dancers, 254. Nimeona mbele tuchapia bonge la show up. Kabisa, kabisa. For how long have you been doing this? 5 years, since 2015. And I've seen you had some other guys that you are dancing with. Do you have like a dance group? Yes, we exist as a dance group, started in 2015. We are called the Venus Legends Dancers 254. Tuna exist mtaina itwa Huruma, yani H-Town. Na mtu akitaka kuwapata waite kwa show anaweza wapataje? Number one, tuko na Facebook page inaitwa Venus Legends Dancers 254. Tuko Instagram pia Venus Legends. Pia unaweza tu inbox kwa namba yetu ya ofisi. Sijui kama ni poa nikiitaja. Ni 0705386750. Hiyo ndio official namba yetu. There you have it guys. Watu inakonga kitu poa sana kucheki watu wakifanya ile kitu wanapenda. And this is what this dance group is doing. So kama uko na biashara yao, vibe with them. Namba mshapa. Go up a summer race, and in the mix is none other than Alex TJ. Na niloambia kwa Elevate Party lazima nijapene na watu moja mbili, alafu pia nasikia wako nini la kutuambia. Mister, good evening sir. Good evening mister. Habari yako? Mimi niko salama, niko swadakta kabisa. Kwa majina unaitwa nani? Mimi majina naitwa Jose Kikairedhi Akeruke kutoka Meru. Thank you for talking to us. Utaambia aje viewers wetu wa Kiss TV? Wenye naweza waambia Kiss TV is the best. Among the best is the best. You number one, ukiwa rate kulingana na wengine, they are the best. Their music, everything to them is the best. Na ukaulizwa, unaweza sema kiso badilishe nini? Mimi naweza nawapatia 80%.
They are the best. Hakuna, there's nothing that you can change kwa Kiss TV. There's nothing. Abana, they can't be perfect. They are perfect. They are the best. They are the best. Naweza wapatia 100%. Okay, so asante sana. Hey yo, bado tunaendelea kuchapera na watu hivi hivi na nasikia pale in the mix is another than Alex DJ. Anatupeleka county by county. Mr. Good evening. Good evening, sir. How are you doing? I'm doing fine. Kwa majina unaitwa nani? My name is Jackson Mwangi Ndwati from Nakuru County. What do you do? I'm a warehouse manager at Cam Labs Limited in Nairobi. Safi sana, safi sana. Niko na swali, uko na mtoto? Yes, I have 3 kids. Mtoto wako akikwambia anataka kuwa DJ utamwambia nini? In this life, usiogope, usiogope, sema tu kweli. Nasema in this 21st century, kila mtu anafuata passion yake. I will support him. I have 2 sons. One son is 11 years. Second is 7 and a daughter of 3 years. So kijana 11 akuja nyumbani aseme daddy nataka kuwa DJ, utampiga? No. I will support the guy. Yeah, I'm in the new generation. I will support my kid. I know talent space. Yo, we need more people like you, man. Asante sana. Yo, shout out to Alex TJ on the ones and twos. Then I want to roga roga hapa nikichapiana na watu. Na hapa niko na mzito fulani ataka atuambie jina yake, what he does, alafu tuendelea tu pole pole. Mr. Good evening. Good evening, man. Tuambie jina yako, jitambulishe. Tuambie jina yako, what you do, alafu tuendelea. Yeah, man, mimi naitwa Zakuduro. Mini dancer, bado mini MC. Yeah. Nafanya entertainment in general. Na wewe ni comedian bado? Bado mimi ni comedian yote. Full package entertainment. Mimi ni mtu nimesomea ku dance actually. Na dancing ilianzaje? Ni talent, ni mashida bro. Shida ni nilitusukuma tutafute talent, tutafute now do. Ni mashida juu si mimi ni mtu nimetoka Islando. Mimi ni mtu nimetoka Madhare. So ile shida manze na kusukuma mbako unaona kwenda mjei noma. Unaona udiscover tu kitu kwa nayo kwa sababu watu wengi wanatumia talent ku make do. So niko naweza tumia talent yangu nitengeneze something ya kuweka kwa mdomo manze. Alafu najua ma dancers ni wengi. So nini nakufanya kwa tofauti na ma dancers wengine? First kenye nafanya ni kwa tofauti ni discipline. Ma dancers wengi, dancers ni wengi but wachache ndio wako na discipline ya dance. In general kila art lazima uko na discipline. Mimi ni dancer but sifanyi normal dance. Nimechanganya mambo mengi kwa dance yangu. So dance yangu na leta animal dance, na leta different genre of dance nimeziunganisha pamoja. So na stand out kuwa unique na ndio ma clients wanakama. Na ni msanii mgani wa Kenya natuanga ile mziki na kubamba ku dance? Kila msanii, mi ni dance, I don't choose music, music choose me. Yeah, mi dance anything. Sayo watu na play K music, kuna venye wasona recognize pia dance inapanda. Unaona, you dance generally watu watambui dance. Watu waoni kani kitu naweza lipia watu rent. Mi ni one of the few dancers wenye natumia nalipia dance na najisomesha na dance na naishi na dance na familia yangu. Unaona? Hey, Buddha, that's a point of elevation, man. Yo, and it's a wrap from us at Summer Race. This was the Elevate Party 2nd edition. Big shout to Roxil on the camera. I see you. Big shout to Alex TJ, who's currently in the mix right now. And big shout out to you, the viewer. Till next time, peace out. Never fit, never hate. It's way, it's just like your kiss last.